Naam, katika lesson yetu ya 9 ama somo letu la 9 katika kipengele cha formatting text, ikimaanisha kuweza kuyafanyia marekebisho yale maneno yetu, tutaangalia kitu kinaitwa selecting text with mouse, floating mini toolbar, bolding and italic, align, right and center, and nazungumzia mambo ya alignment hayo. Vile vile tutaangalia kipengele cha changing font and font size. Bila kupoteza muda tutaendelea moja kwa moja katika ile barua yetu ambayo tuliyoianza katika lesson zilizopita. Nitakuja moja kwa moja katika kipengele cha select text with mouse. Kuna njia tofauti za kuselect neno katika Word yako ama katika kompyuta. Kuna nyingine unaweza kutumia keyboard pamoja na mouse, unaweza kutumia keyboard tupu, lakini siku ya leo tutaangalia vipi tuna select neno kwa kutumia mouse. Tutaangalia njia mbili tatu kadri tunavyoweza kuziangalia. Njia ya kwanza, ukitaka kuselect neno lako, unaenda moja kwa moja katika, kwanza lazima uselect neno lako. Vile vile ukitaka kufanyia formatting text yako, kitu cha muhimu kwanza ni kuweza kukiselect, kwa sababu huwezi kukifanyia marekebisho ama kufanyia changing ama formatting bila kuselect kitu. Kwanza lazima uchague nataka kufanyia changing neno hili ama jina hili. Kwa maana njia ya kwanza ya kuselect kwa kutumia mouse, una hold mouse yako kwa kumaanisha left click, una click then una hold hapa, then una drag mpaka sehemu ambayo unataka kuselect. Kwa vile mimi nataka hapa mwisho, naachia hapa, tayari nimeshaliselect neno langu. Njia ya pili ya kuselect, unaweza kwa mfano nahitaji kuselect hii shaweji tu, naweza nika double click neno langu likajiselect. Vile vile naweza kutumia, kwa mfano nataka ni select hii maneno yote haya ama paragraph nzima, unabonyeza click mara tatu, yani left click mara tatu, kwa hiyo itakuwa triple bila shaka. Ukibonyeza mara tatu tayari maneno yako umesha select. Hiyo ndo njia kadhaa ambazo zinatumika katika kuselect neno. Kwa maana mimi nahitaji kulifanyia formatting hili neno langu Shaweji Muhammad ama jina langu Shaweji Muhammad, nilivyoselect hili moja kwa moja katika hii Word yangu, kuna kitu kinaitwa mini toolbar kimejitokeza. Kwa maana hii ni mini toolbar hii tunayoiona. Ukiselect tu neno lako ama sehemu yote katika Word itakuletea hii mini toolbar. Katika mini toolbar hapa tuna uwezo wa kufanya formatting, labda nataka bold neno langu, nataka kufanya italic na vitu vingi tofauti. Hii ndio inaitwa mini toolbar ambayo inakuwezesha wewe kwa urahisi kabisa kuliselect lile neno lako. Then vile vile each mini toolbar settings zake ni hizi hapa ambazo zinapatikana katika hii font katika tabu ya home katika group ya font. Kwa maana hiyo zilizokuwepo kwenye mini toolbar ni sawa na hizi tu, pia unaweza ukafanya formatting yoyote katika mini toolbar ama ukaja hapa direct unavyotaka. Then tumesema pia tutaangalia kitu bold. Nikizungumzia kitu bold kama tulivyofanya pale kwenye mini toolbar, tulipo select B tumeona neno letu limejibold, limekosa. Kwa mfano pengine nahitaji unbold ama kuondosha bold, naweza nikaliselect then nikabonyeza B ikaondoka bold yangu. Then naweza kufanya italic katika hali ya kawaida na kama hivyo. Bold unalikozesha, italic unafanya kama unalilaza. Unaweza kufanya vitu tofauti kwa kutumia hii font group. Then pia kuna kitu, kwa mfano nahitaji kulibadilisha hili rangi, kubadilisha maneno yangu, utatumia hapa katika hii mini font. Kwa mfano nahitaji kuweka rangi nyekundu katika PC solution, then kuna herufi A hapa, then nimepigwa mstari una rangi chini. Nikiclick ile drop down menu, kutakuwa kuna automatic hapa ambayo ni rangi nyeusi by default,
Then unaweza kuchagua rangi yoyote ambayo unahitaji wewe mwenyewe kwa ajili ya document yako. Labda mimi nataka kuweka hii blue ama blue dark, vyovyote vile unaweza click then ika change, ama unataka kuweka nyekundu ama blue light, namna kama hiyo. Unaweza kuchange kwa kuformat maneno yako kwa kutumia hii katika kipengele cha group. Vile vile kikawaida, barua anwani moja inakuwa ubavu wa kushoto, moja inakuwa ubavu wa kulia. Kwa maana pengine nahitaji mimi hii ikae ubavu wa kushoto, kwa maana kuna kitu kinaitwa alignment. Alignment ndio unaweka by default, maneno yanakuwa yanaegemea ubavu wa kushoto kama hivi yalivyokuwa, lakini mimi nahitaji kuleta ubavu wa kulia. Then unaenda uka select, then ukaja kwenye paragraph group ambayo inapatikana katika home tab, sehemu hii hapa. Nika click hapo, nahitaji kuweka ubavu wangu wa kulia maneno yangu, namna kama hiyo. Inakuwa tayari nimesha set paragraph wangu. Au pengine nahitaji kuweka center, naweza nika click center, anwani yangu ikakaa center. Lakini kawaida barua anwani inakaa kulia ama kushoto, kwa maana namna kama hiyo. Umeona, hiyo ndio tunaita alignment. Alignment either umealign left ama umealign right ama center. Na pia tukiendelea katika barua yetu, katika kipengele hicho cha alignment, kwa mfano nikija kwenye body ya barua yangu, maneno yangu naona hapa yamekatika, then naweza nika select, nikamwambia justify. Tukaona hapa justify yamekuwa sawa, hakuzidi huku wala huku, kwa maana ile barua yangu ionekane katika muonekano mzuri kabisa ama professional way, na justify. Kama hiyo yote ni katika kesi ya alignment. Unaweza kuwa align left, uka align right, uka align center, ama uka justify, namna kama hiyo nilivyokuonyesha. Vile vile katika Microsoft Word, labda tunahitaji kubadilisha maneno. Hizi hati sihitaji hati hizi ambazo default ni Calibri, nahitaji kuzichange. Unaweza ukaenda hapa kwenye fonts, nika click drop down. Hapa kuna aina tofauti ya maneno. Wakati tunabadilisha maneno yetu hapa, ubavu huu wa kulia hapa, tunaona tukichange maneno na huku ina change. Hii inaitwa live preview. Kwa maana hiyo, unachagua neno gani la kuchange, Microsoft Word hapa inakuonyesha jinsi gani maneno yako yataonekana. Kama hivyo utachagua aina za hati nzuri ambazo mwenyewe unazipendelea, kama New Time Roman, namna kama hiyo, au Arial. Click, tayari umesha change. Then ku unselect ama kuondosha ile selection, unaweza kubonyeza sehemu yoyote katika dokumenti yako, then selection yako itakuwa imeondoka. Vile vile unaweza kuchange size ya hati zako hizi. Kwa mfano mimi nataka kuchange ziwe 12, naweza nikaziselect, then nikaja hapa kwenye font size, nikachange, nikasema nahitaji 12, namna kama hiyo. Ama unaweza kubadilisha aina za hati kwa ku increase font. Katika hii font yako hii juu kabisa hapa, tutaona herufi hapa A kubwa na hii A nyingine kama iko ndogo kidogo. Kwa maana ukiklik hii A kubwa, maneno yako size yako itakuwa kubwa, lakini kuna decrease font, ukiklik itapungua, na tunaona hapa inaonyesha increase, na hapa unaona size inaongezeka. Kwa maana mimi nahitaji namba 12, nitaweka 12 namna kama hiyo. Natumai umefaidika vya kutosha nikizungumza. Ninachokuomba usiache kusubscribe, kulike na kushare ili kuweza kupata update ya mafunzo yetu yanayokuja mara kwa mara. Vile vile unaweza kucomment, kutupa maoni yako, nini kifanyike, nini kiongezeke, ama nini tupunguze, ili tuwe tunaenda sambamba sisi na wewe. Asante sana kwa kutusikiliza, ila nakusihi usiache kusubscribe channel yetu. Asante.